Bukuda. Oh, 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 good morning, good afternoon, good evening from wherever you are. Hapa hivi ni Ngeny Village, Kwanza Sub County, Trans-Nzoia County. Tukapa kuwaletea the Luhya Cultural Circumcision, Bukusu, from the start to the end. Hapa hivi wanatoka kwa boma, wanenda kwa mjomba. So wanenda mjomba waongeleshe. Then to Rudy. So time ni 2:30 PM. Tunenda kwa mjomba. So kuna vijana watatu wenye nafaa watahiriwe. So waenda kwa mjomba waongeleshe, awape some blessings, then turudi. Event imeshika. Mjomba amekaribia kwa mjomba. Tuenda kwa mjomba aongeleshe, ape blessings. Alafu ndo turudi. Karibu ni dume. So sio fa ni area tu moja. Ni like 30 minutes walk. I'm going to go to the hospital.
So amekaribia kwa boma ya mjomba na ni furaha sherehe huko ya kubamba. So kwa mjomba ni pale, so tunaingia hapo hivyo. So hapa hivi ni kwa mjomba, kwa anko. So mostly anakujanga anapewa ng'ombe kwa anko yake na anambongesha. So tunamngojea afike. So majirani, relatives wote huwa anakuja kwa hii sherehe. Tafuta hapa ndio kujadi mta yao. Tunawategea. So ndio hawa wamewasili kwa anko. Wamefika kwa anko. Mjomba specifically kwa boma yake. Haiko fani hiyo hapo hivyo. So anaenda kuimbia kwa mlango ya mjomba yake. Inafaa mpe ng'ombe hivi ama mbuzi. Hapo ndo kwa mjomba. Sawa. So food in a savvy wapa hivi na waseni wengi. So kuna penye wanangania food.
kwa mjomba. So naambiwa pange line ni rice na beans. Aduko na kijiko yako. Eh? Bwana wewe ulikuwekea mingi baba. Eh? Utaniwekea mopo. Ulikuwekea mingi kwa nini? Wewe nipunguzie hapo kidogo bwana. Nipunguza kidogo bwana. Aga. Wewe ni mtu yangu. Eh, mama kugawia kiasi. Hata nitakuimba kwa leo. Niongeze tena. Yo yo. Yo yo. Mila ya Bukusu, mila ya Luhya. Yo yo, yo yo Tik Tok anatumia. Nasema niku recharge mpate nguvu. Ando vijana yana nguvu. Sema kitu, wambie kitu. Huku ni wapi? Kwa mi huku ni wapi? Huku ni Trans Adi? Huku ni All right. Ni 5:03 PM. So wametoka kwa Anko ni kwenda back home. So kinafaa ujue ni kwamba hawezi rudi ile njia walikuja nayo. So ile njia walitoka nayo home hawezi rudi nayo. Na pia njia waliingilia kwa Anko wezi na hiyo njia. So naamini ukuja na hiyo njia kuna bado men. So lazima urudi na njia different. So hii ni a very long this is a very long route. Mwalimu. Mwalimu ni mgani? Hiyo kesi. So huyu ni mwalimu wangu, mwalimu wangu wa social studies. Asante mwalimu. Zuri. Kabisa. Kabisa. Pa. Kabisa. So nilikuwa nasema after ametoka kwa Anko hawezi rudi na hiyo njia, the same njia. Tumechukua a very long route back home. Na imeshika. So you can damn the good dog at home. Never was a good time. Never
Crowd imeanza kugather. Crowd ni big. Kamade watoi kila mtu ana join rende. So kuna group kadhaa za ziko mbalimbali. So tunatu mdogo mdogo bila pressure. Bado kuna time. Kuna drizzle lakini wasi hata wasikii mvua. Sony 545. Hakuna vika mtaa. Mtaa ni pale chini. Sopa hivini kwa junction. Mdogo mdogo kapa hivini kwa junction. Sony wewe.
sister. So ni 6:20 PM. Na wase wa mecha kubwa. Like the whole village is out. Kwa tunafanyika hapa hivi. Kiseremoni yote ya kudance. Ni kunotify wase wa village kwamba kuna boy anakuwa circumcised kesho. Of course leo ndio climax. So wase wana move around the village. Wakiimba. Wakidance. Wakimewase. Kesho. Ndio kijana kwa circumcised. So boy atakuwa circumcised kesho around kitu 8 AM. So kunotify wase hivi na mmanisha. Anawashotu kwamba kesho mkikam. Mkamna zawadi. Kitu kama do, jena maragu, jena mahindi, jena kuku, jena ngombe. Na get. This ceremony yetu ni kunotify wase wa kijini kwamba kesho. Kuna boy anakuwa circumcised. So usiku yote hakuna kulala. Kwa hiyo boma. Wase na kwa tuni ku dance the whole night. Kuna pombe ya waluya. Na get. Ya kutukaita. Kutu nenda kwao sasa. So ni 6:43 PM. Wamekaribia kwenye kwa boma. So hapa hivi ndio kwa boma. So ndio hawa. Umati ni kubwa sana. So ni kwenye kwa boma alafu kwanza sasa sherehe ku dance the whole night. So ni pole pole tu bila pressure. Wase ni wengi kwa meji squeeze ili wafi. Wa madhe, watoi, wote wako hapa hivi tu nionyeshe vile tunaendelea. So ni kijiji yote nzima imetokea. Cheki ya wase yote. Cheki tu. Wasili ni kupiga dance. So ni climax ina wasili. So ni climax sasa. Shafika kwa boma ya kina boy. Tunafanyika hapa saizi huko nyuma mkisikia wase wana dance, wase wana imba. So hii yote ni kunotify wase kwamba leo ndio climax. So wata dance, wata imba the whole night. Of course after hapa hivi kitu around 8 PM. Boy atapelekwa akule akule fiti, akue sawa, then enda dose. Of course wata imba kwanza kiasi hapa around kitu 12 AM. Wase wata dance kwa na pombe ya waluya, wata. Then after hapo hivyo atadose hadi around kitu 4 AM. Then atamuka apeleko mtoni. Mtoni kutuwa pa karibu. Of course kitu kama around 5 kilometers away. So kisha peleko mtoni takia wa mchanga. Tumishwa na waze. Then aletwe. Kutuwa kaboma around 8 AM. Then we stuck up since 8 AM. So keep it locked to cover the whole night. To cover the whole event. Singulendo le maye ye, no yo karo la muani wa mani. Singulendo le maye ye, no yo karo la muani wa mani. Singulendo le maye ye, no yo karo la muani wa mani.
15 PM. So of course, kijana ameenda akakula. Hiyo time yote amekuwa akikula, wasi wengine wakidance, wakiimba. So saizi anaombeleshwa hapo nje na grandpa, uncle yake kiasi hapo hivyo, na pia baba yake, na wasi wako karibu sana. Acha cameraman aonje tuendelea pale nyuma. Alright, so after hapa hivi kitafanyika, wataendelea kuimba kiasi. Boy wataimba hadi kitu kama around 12 AM, saa sita usiku. Then after hapo watapumzika. But sasa hii group nyingine ya wasee wasome kama kudance na kuimba wataendelea hadi morning, hadi around kitu 4 AM hapo hivyo. Ndio apeleke kijana mtoni, after kutoka mtoni aletwe, ndio atairiwe kitu around 8 AM. So tuko hapa hivi the whole night to cover every scene until kijana atairiwe kesho. Keep it locked. Mabibi na mabwana, boys and girls. Masaa ni 5:30 asubuhi. Mambo imeanza kushika kasi. Na niko hapa na rafiki yangu. Ningependa tu kwa ufupi atuelezee shughuli gani imebakia kuanzia hapa hivi. Vipi boss? Asante baba. Uko fiti? Niko fiti na shukuru. Asante sana kutukaribisha hapa kwenu. Asante kabisa. Tuambie wewe ni nani? Labda tu uhusiano wako na yule ambaye atairiwa leo ni gani? Mimi naitwa Peter Wanjala. Yes. Mimi ndo brother wa yule ambaye anapashwa tohara. Asante. Huyu ni last born wetu. Kabisa. Shin ni jamaa yangu, tumepiga na yeye shule. Ehe. Pale Kwanza friends. Kabisa. Andonis na kabisa. Kibiridi boys. Kabisa. So, after hapa, tukitoka hapa, tunaenda mtoni. Mm-hmm. Tukienda mtoni, ni aitwe kwenda mtoni. Uh-huh. Ni kutaka kupaka huyu jamaa matope. Uh-huh. Kumpaka matope, uh-huh, ni kuhakikisha kwamba huyu jamaa anakuwa ni kama, yani mwili yake haitakuwa uchugu wakati atapashwa na kupasha tohari. Ana freeze kidogo kitu kama hiyo. Kitu kama hiyo baba. Uh-huh. Ana freeze kidogo, uh-huh, atapakwa mchanga vizuri. Uh-huh. Akipakwa mchanga, uh-huh, atakuja vizuri. Sasa hiyo mchanga, wacha niseme kueleza kwa upana. Uh-huh. Kupakwa mchanga, uh-huh, ni kama covenant. Uh-huh. Between us, uh-huh, na wale wazee wetu ambao walienda, waliotutangulia. Aha, wale waanzilishi. Eh, so tuna ni kama agano, tunapiga agano na wao. Uh-huh. Tukitoka hapo akifika nyumbani, uh-huh,
watu watakuwa washazunguka mahali pa ambapo anafaa kupashwa tohara pale. Na labda tu nikukatize kidogo bwana Pita. Ehe. Anapashwa tohara wapi? Kwa boma, ndani ya nyumba, nyuma ya nyumba, mbele ya nyumba ama ni wapi? Anapashwa tohara kwa boma lao lenyewe. Mbele. Mbele ya boma lenyewe. Kila mtu akiwa anamwangalia. Kila mtu akiwa anaangalia. Wanawake, watoto na kila mtu anamwangalia pale. Asante sana. Ingekuwa ni wa kwanza, angepashwa tohara kwa nyanya. Oh, yule kijana wa kwanza. Wa kwanza anapashwa tohara kwa nyanya. Kwa nyanya. Lakini kama huyu si wa kwanza. Ushi wa kwanza. Sasa anapashwa tohara kwao kwa boma. Kwa boma kwenyewe. Asante. Tunampasha tohara kwenyewe kwa boma. Hapo itakuwa tusha confirm kwamba huyu jamaa ameseal covenant between sisi na wale wazama. Na wazee wazama. Asante sana. Kabisa. So kuanzia hapa ni direct mtoni. Direct baka mtoni. Tumalize mtoni. Tukitoka mtoni tunakuja direct. Tunafululiza mpaka nyumbani. Asante sana. Tukifika nyumbani tutamshughulikia vile inastahili. Asante sana. Kabisa. Mmesikia vile ambavyo kutakuwa kuanzia hapa. Asante sana kwamba muendelee kuwa nasi. Tukitoka hapa direct hadi mtoni kisha turejee hapa. Kabisa. Kabisa. So ni 5:52 AM. Tutoka kwa boma kuelekea hivyo mtoni sasa. Mkumbuke kwamba njia tumetokea hatuwezi kuja nayo. Njia tunaenda nayo ni different na ya kurudi nayo ni different. Tunafanya hivi ndio kama kuna bad omen, mtu labda ametutakia mabaya, kwa rudi tukienda tutarudi na njia different. Ni 703. Tumemtoa mtoni sasa. Amekiwa mchanga sasa ni kuenda. Mondolo. Ndogo mdogo. Hao. Hao zibayo. Hao. Hao. Nyobukuta. Sawa sawa na kunywa hapa hivi. Timu mwenyewe. Busa 10 liters. Jomba leta. So ni kwenda home sasa. Ni 7:10 AM. So after amekuwa mchanga pale mtoni ni kumpeleka straight hadi kwa boma. So una realize saizi apigi zile makengele. So after kuwekwa mchanga anapeana zile makengele kwa sister yake, zile chuma alikuwa akipiga. So anarudi nyumbani bila hizo chuma akipiga, na kitu anaenda kufanya direct akifika kwa boma ni hiyo kupasha tohara. So to expect by 8.
kwa tumefika kwa boma. So ni mdogo mdogo tu. So kuna grupu nyingine natokea na mbele, wanakamu kutanisha hawa hivi. Ndiyo hawa. Sawa ni pesetas. Wana make sure hakuna distraction yote huku mbele. Yeah, the last stretch. Less than 500 meters. So your group nyingine ya watu wengi tumepitia the main road. So sisi tumepitia shortcut watu kiasi na kijana. So tumepitia shortcut ya nyuma, wale watu wengine wako huko na mbele. Kuhema. Tumekaribia kwa boma. In less than 100 meters. So ukiangalia hapa hivi kuna mzee ndio anaongoza. Then boy amefuata nyuma. So utapata already kama mtayarishaji wa koredi kwa boma. Wanaambiwa kwamba asiogope, asiwaaibishe, kwamba Wabukusu hawaogopi kisu. Tumekaribia stretch ya mwisho. So kwa boma ni hapa. So ameshamaliza. So the man who danced in the group, amekuwa kijana, amekuwa mwanaume amini. So analetewa kiti, amake anamletea kiti ya kiti. Kwa hivyo ni mazawadi. Exactly 7:25 a.m. Kijana amesha pashwa tohara. So amekuwa kijana, amekuwa mwanaume kamili sasa. So it will take long, ni less than 20 seconds. So
All right. Masani saa moja na dakika 48 asubuhi. So shughuli yenyewe kamili imekamilika. Na niko hapa na rafiki yangu kwa jina Peter. Vipi bwana Peter? Niko salama. Uko salama kabisa Peter? Kabisa sina ubaya baba. Nashukuru sana. Labda kitu kwa muktasari bwana Peter. Mm-hmm. Shughuli yenyewe nzima imekuaje? Kwa ujumla? Naam. Nitasema kwamba shughuli imekuwa nzuri. Naam. Hatujaona changamoto yoyote. Aham. Tulipoelekea mtoni kijana amerudi akiwa mchangamfu. Naam. Na amesimama vizuri. Tunashukuru sana. Hatuna wasiwasi na yeye. Asante. Kabisa. Labda tu kwa muktasari bwana Peter, utuambie tu venye shughuli yote ilianza. Uh-huh. Vile kijana alivyokuwa akienda kwa mjomba. Uh-huh. Inamaanisha nini kwenda kwa mjomba jana? Uh-huh. Bas, kwenda kwa mjomba? Naam. Kumbuka kwamba tulichukua msichana wao. Naam. Ambaye ni mama wa mtoto ambaye amekuwa shoto hara. Naam. Kwa hivyo kwenda kwa mjomba? Naam. Ni kama tunaenda atashukuru pia. Okay. Baada ya siku mpa msichana. Naam. Pia yeye anaturudishia. Anawapa pia. So tulimpea wanyama. Uh-huh. Naye anaturudishia mnyama kumwekea kijana wetu shingoni. Okay. Ama isipowezekana afukuze mnyama mpaka nyumbani. Asante. So ni kama anapewa zawadi. Anapewa zawadi sasa. Asante sana. Na labda kijana alipokuja jioni hapa hivi. Hiyo jioni yake, hiyo kuimba yote na kudaka usiku. Inamaanisha nini bwana Peter? Wakati tunaimba mara nyingi, ni kama kumpa motisha yule kijana ambaye anapashwa tohara. Naam. Unajua ni vigumu sana kumamsha kijana ndani ya nyumba na kumpasha tohara tu waziwazi. Uh-huh. Kwa hivyo lazima tumpige motisha kiasi. Naam. Apate ile nguvu. Naam. Akipewa na watu, akipewa na watu nguvu, hata yeye mwenyewe anapata ile ari ya kuenda pale kwenye kiwanja kupashwa tohara. Kwa hivyo kwa jumla kumuimbia usiku wote ama ule ujasiri wa kupasha tohara. Na pia nilikuwa nasikia nyimbo ambazo zilikuwa zimeimbwa pale. Kuna nyimbo kama za corona, nyimbo kama za kusifia mtu labda, kuna nyimbo za kukashifu kina pasta labda. Labda tu tuambie hizi nyimbo zinatungwa hapo hapo ama inakuwa vipi, hizo nyimbo zinakuja vipi? Hizo nyimbo hizo unatungwa mapema kidogo. Naam. Kulingana na mambo ambayo yanaibuka. Naam, naam. Kwa lugha ya Kiingereza tunaita emerging issues. Okay. Kwa hivyo mambo ambayo yanaibuka tumetumia mambo hayo kutunga hizo nyimbo. Kutunga hizo nyimbo. Sababu nilisikia pale kati. Kulisikia corona. Kulikuwa na mtai kagwe corona. Mtai kagwe na corona 2020. Si jambo la tamba sana. La mbali sana. Ndio kweli. So unatunga zile nyimbo kulingana na zile mambo yanayofanyika. Emerging issue kabisa. Asante. Na labda kule kwa mtoni. Kamtoni. Mhm. Kijana anapakwa mchanga kwa sababu gani? Eh. Labda tumie tu kijana anapakwa mchanga. Naam. kupunguza ule ujoto. Unajua mtu akipashwa tu tohara hivyo kama ameamka pengine kwa malazi. Naam. Anapashwa tohara. Naam. Na ule uchungu ambao anahisi. Naam. Kwa hivyo kwenda mtoni akapaka matope. Naam. Inapunguza ule uchungu. Asubuhi mapema. Asubuhi na mapema. Kwa kule ilikuwa mida ya saa 12 asubuhi. Saa 12 asubuhi. Naam. Kwa hivyo atapakwa matope. Naam. Kupunguza ule uchungu. Kando na hapo, anafanya kitu kinaitwa agano. Agano. Yani covenant. Naam. Kati ya wazee wetu wa kale. Naam. Na vijana wa sasa. Kwa hivyo tunaagana kwamba utamaduni wetu bado unazidi. Kuendelea. Hatujaacha. Naam. Licha ya kwamba pengine tumekuwa Gen Z ama millennial, bado tunaendelea. Kweli. Alafu tulipofika pale kwa boma, tumeona kijana alikuwa aliletwa na mtu fulani. Sio yule ambaye anamleta labda ni babake ama ni ama labda ni uncle yake. Ama nani anamleta pale amsimisha pale kwenye kiwanja ile kitara. Nani anamleta pale katikati ya uwanja? Yule anamleta katikati ni baba. Babake. Ni babake. Babake mzazi. Babake. Yeye anamleta pale. Naam. Kumaanisha kwamba ni yeye ndiye aliyemzaa. Naam. Aliyemleta katika jamii. Naam. Kwa hivyo pia yeye anampa pia anatisha morali pia kija sasa. Anampa morali. Naam. Wao wanamfuata. Wako pale wanampokea. Na anamwambia pia kama manake ilikuwa mida ya pale masaa ya mwisho mwisho, sasa anamwambia kwamba usituaibishe. Usituaibishe. Naam. Hata ukiangalia mwisho alifika pale na akamwatia. Ndio. Wanaitwa kupasha tohara, wale wazee wa kupasha tohara. Naam. Anamwambia kwamba tumekuwa tukiomba wote. Naam. Lakini mahali ambapo tumefika sitaimba na ninakukabidhi sasa. Mimi ninakukabidhi kwa wazee, si ndio? Naam. Na akabidhiwa kwa wazee. Naam. Fanyeni kile ambacho tunasema. Asante.
Na pia baada ya kupashwa tohara, tulipata kama tuliona pia vijana walikuwa naimba wakizunguka. Hata hiyo hayo masafa yalikuwa. Nini kio kinaendelea pale? Wakati wa kumzunguka, jambo la kwanza, wimbo ambao unaimba huo. Ni shukrani tu kwanza. Vijana amesimama vema. Hajaogopa. Kwa hivyo tuna furaha pia. Ni furaha. Na kumshukuru pia. Kwa sababu haijawa rahisi. Naam. Kijana kwenda kupasha tohara, yaani kukaribia kile kisi cha ngariba, si jambo la kawaida. Kile kijana amefikia, amesimama wima, hajatingika. Kwa hivyo sisi tunamuimbia kwa kumshukuru. Na kile ambacho kidogo tuko nacho. Zawadi. Zawadi. Asante. Tunampatia. Asante sana bwana Pita. Naomba tu kumalizia. Unajua kuna vijana wengi ama watu wengi wanakashifu kwamba hizi mila kwamba labda si salama. Labda una yapi ya kusema kutokana na kile kisababisha mika? Kutokana na mimi, mila hizi zetu haswa za Kibukusu ni salama sana. Kisa na sababu, kisu kimoja kinatumiwa kupasha tohara mtoto mmoja. So kisu kimoja mtoto mmoja, na inaisha hivyo? Inaisha hivyo. So kumaanisha kwamba iko clean kwa yeye peke yake? Safi na ni kipya? Ni kipya kabisa. Kaishwa kwake peke yake? Kabisa. So hakuna kushare vile visu? Hakuna kushare vile visu. Kienda kwa mwingine tunaenda na kisu kingine. Kwa hivyo kwamba salama sana. So ni salama kabisa? Salama zaidi. Asante. Labda tukimalizia bwana Peter, una yapi ya kusema labda kuambia wale vijana Gen Z labda millennials, una jambo lipi la kusema? Pengine jambo ambalo nitaweza kuambia Gen Z millennials na hao alfa ambao wananiangalia, utamaduni ni jambo la busara sana. Wanasema kwamba Waswahili kwamba mwacha mila ni mtu. Kwa hivyo kuna mafunzo ambayo tunapata tunapitia tohara hiyo. Sio tu kwamba tunaenda tu kufurahisha wana kijiji, watu wote wafurahi. Mafunzo mengi tunayapitia. Tunafunzwa utu uzima. Ndio. Tunafunzwa jinsi ya kulea jamii. Asante. Na upande mwingine huwa tunaelimisha kuhusu mambo ya masomo. Asante. Kwa sababu bila kisomo sasa huwezi survive. Hivyo tunafunzwa kuhusu umuhimu wa somo, ukisoma. Na ukisoma vizuri, utaweza kuwa maana. Ndio. Kwa mfano, naweza jipa mfano mwenyewe. Mimi mwenyewe sio tu kwamba ninapiga tu kelele hapa. Ndio. Mimi ni mwalimu wa historia. Na nikidhani kupitia tohara hiyo, ilielimishwa kwamba baada ya tohara sifai kuacha shule. Asante. Lazima niendelee. Lazima yaendelee. Lazima yaendelee. Hivyo sasa ndivyo nilivyosaidika. Asante sana bwana Peter kwa muda wako. Tusikwa marafiki wa muda mrefu. Asante. Na pia nashukuru kunipa mwaliko huu. Asante. Kuja kufanya recording hii. Asante. Sina la ziada bwana Peter. Nikutakia tu kila laheri. Asante. Na Mungu akufanikishe. Pia tutazidi kufanya kazi kando na hili pia. Mwingine akitokea kwa huru kutuita, tutaambia tu record na tuhakikisha kwamba tamaduni zetu zinaendelea. Ni kweli kabisa. Asante kwa muda wako. Nimeshukuru sana. Kwa wakati mwema. Nawe pia. Asante. Asante.